Hey, mimi bwana hata Garissa nikienda labda nienda tu kuvisit. Lakini Garissa hapana. Hata baba yangu mwenyewe atoki Garissa. So I don't know, mtu akisema mimi natoka Garissa, sijui kama ako na good information. So mimi ni mtu hapa Nakuru, mimi ni mtu wa Salgasa na sana, and I'm very proud by the way. I mean mwanasiasa. Na siwezi toka kwa siasa, I have interest. Interest is there. Alright, mtazamaji wa Manoti TV, karibu ndani ya kitengo cha Sema na Manoti. Na siku ya leo niko na mwakilishi wadi mteule katika bunge la kaunti ya Nakuru ambaye anafahamika kama Ali Hassan Dwale. Nickname yake ni Dwale ambaye inajulikana hapa ground. Karibu sana ndani ya Manoti TV, mheshimiwa Dwale. Tunaona Saturday kuna event kubwa sana pale Salga. Karibu sana kwanza ndani ya Manoti TV. Asante sana rafiki yangu Manoti. Na ni vizuri tumekutana tena ili kuweze kukua na this engagement. Kwanza kabisa nataka kuchukua fursa hii kukualika pia wewe na watu wote wa hapa kaunti yetu ya Nakuru Jumamosi pale Salga Trading Center, mahali inaitwa Chepsion Grounds. Tutakuwa na fundraising ama mchango wa grupu ya vijana ambayo wanatoka pale mahali inaitwa Chepsion ama Salga. Hawa vijana, mimi kwanza Manoti, watu wengi sijui kama wanajua mimi nimelelewa Salga. Hiyo ndio swali yangu ya kwanza, labda kabla uendelee. Kuna watu wanashinda huyu Dwale, Dwale unasema the most active MCA pale County Assembly. Huyu Dwale ni MCA, ni MCA nominated MCA. Kwanza Dwale ni nani? Dwale ama Hassan Dwale ni kijana tuseme machachari. Kijana mwakilishi ya wadi hapa Nakuru County, pia anawakilisha minority groups hapa Nakuru County, na vijana pia katika bunge la county la Nakuru. So basically mimi am a youth champion na pia mimi am a minority champion. So that is where my interest are. Nimelelewa Salga. Kwa watu wengi ambayo kama hawajanijua vizuri, mimi nimelelewa Salga. Nimesoma pale Salga shule. Pale nimesoma pale shule ambayo inaitwa Leldet Primary School. Kamaliza class 8 pale, nikaenda shule hapo tu Rongai constituency, hapo tu mahali inaitwa Mama Ngina Secondary School. Nikamaliza hapo, nikatoka hapo, nikaingia Egerton, nikafanya degree yangu hapo Egerton. So mimi ni mtu wa mtaa, mimi ni kijana hapo Salga, lakini sana sana zaidi ya yote mimi ni mtu wa Nakuru County. Na pia nimelelewa Salga, nime wazazi yangu wako hapo bado Salga. So Salga ni nyumbani. Kwa hivyo mambo na kusema ati Dwale ametoka North Eastern Garissa, hiyo tu achana nao. Hey, mimi bwana hata Garissa nikienda labda nienda tu kuvisit. Lakini Garissa hapana. Hata baba yangu mwenyewe atoki Garissa. So I don't know, mtu akisema mimi natoka Garissa, sijui kama ako na good information. So mimi ni mtu hapa Nakuru, mimi ni mtu wa Salga sana sana, and I'm very proud by the way to come from there. Na nimelelewa pale, so baba yangu alikuwa anafanya biashara hapo. Tumelelewa tu hapo hivi hivi, but this time round nimesema I have to give back to the community. Kwa wale vijana hawa, tuko na group ya vijana 15, vijana ambayo wamejituma, tuseme mimi naweza sema wamejituma. Hawa vijana wako na group inaitwa Nesu Youth Group. Hawa vijana nimelelewa na hawa. Ni watu ambaye nimekuwa na hawa, tumecheza mpira, tumekuwa shule pamoja, tumelelewa tu pamoja in life. So mimi Mungu akanionekania kidogo. So nikasema tukakaa na hawa chini, because sasa unajua siku hizi Manoti wa vijana wanakuambia tunataka kazi. Na kupata kazi sio rahisi. Hata jana ulisikia rais anasema wage bill iko juu sana na lazima ipunguzwe. So what we said, tunataka tuwafanyie empowerment, because ukiandika hata mtu mmoja kazi, hao wengine wataenda wapi? So tukasema ya kwamba hawa vijana, we have to bring them together, tuhakikishe ya kwamba we come up with a activity ama income generating group ambayo itasaidia hawa vijana. Hawa vijana saizi wako na wanafanya kitu kwa hiyo group yao, wanafanya kitu inaitwa table banking.
wanakopana pesa among themselves, and they have been doing that for the last 4 years. Na ni watu ambaye si watu wamechezea pesa. So mimi mwenyewe hata kabla tuamue kuwasaidia ama kuwashikilia, si kwa sababu ati nimelelewa nao, nilifanya background yangu check, I went to their statements, tukaangalia, nikaenda. They also do farming, wanapanda mahindi na kuuza. So ni vijana ambao wamejituma, na ukiangalia ni graduates, ni mtu amemaliza university, anakaa tu nyumbani. Wengine wanafanya internship ya walimu, wengine wanafanya internship ya hapa kwa maji ni. So ni watu tu wamejisaidia, but si ati wako sawa. So tukasema ya kwamba ni vizuri ya kwamba vijana tuwatafutie empowerment program, ile kitu ambayo itawasaidia. So nikaongea na marafiki yangu, nikaongea na governor wetu hapa, Governor Susan Kihika, governor ambaye namheshimu na nampenda sana na anapenda vijana sana. Na mimi nataka kuambia vijana, kama kuna kiongozi ako na roho yake, ako na hatima ya kusaidia vijana, ni huyu governor wetu. Na akaniambia, wewe panga maneno ya vijana, tutakuja kukusaidiana. So hii fundraising ambayo itakuwa Saturday, tunataka kuwachangia vijana pesa kidogo. Tunataka wanunue, because wako na pesa kidogo, wamekuwa kifanya table banking. Tunataka tuongezee kidogo ili waweze kukama na income generating activity. Hiyo income generating activity tunataka wanunue hema, wanunue tent, wanunue sound, wanunue catering, wanunue hizo vitu za events. So that unajua pale mtaa Manoti pale kuna mazishi, kuna harusi, kuna marambe. So kwa sababu hawa ni vijana ambao wanatoka hapo na wako na hizo facility, so tunataka tuanulie wakuwa na wanakomboesha, wanapata kitu kidogo, wanaweza kujilea. So hapo ndo vile tunataka kusaidia vijana. Na nikaita marafiki yangu, nimeita governor wetu, governor wa Nakuru atakuwa, nimeita rafiki yangu mbunge wa Kapseret Oscar Sudi, mheshimiwa Oscar Sudi anakuja, nimeita first gentleman rafiki yangu kiongozi Samburu atakuwa, nimeita msichana huyu wa rais, msichana ambaye anajituma sana, msichana ambaye let me say she's an inspiring to many young leaders kwa hii nchi yetu. Na nikaenda nikaongea, nikamwambia niko na hii na hii, na akasema mimi nitakuja Duale, nyinyi mpange. So pia yeye atakuwa mgeni wetu heshima, atakuja siku hiyo kutusaidia ili tuweze kusukuma hawa vijana. So basically tunataka hawa vijana wakuwe na income generating activity ili waweze kujisaidia. Manoti, labda kwa hawa viongozi ambao umealika, tunaona pia Saturday Rigiji naibu wa rais atakuwa, yes, area atakuwa, yes, pa county ya Nakuru, yes, pale Ijaton. Labda akipitia pia unaweza muomba invitation kidogo. In fact asubuhi nimeenda kukua, nimekutana na governor, kwa sababu you know lazima ni brief kuhusu hiyo maneno. Saturday tumekuwa na governor wetu hapa Nakuru, governor Susan, na akaniambia kwamba Rigiji anakuja pia Saturday hapo Njoro, kutakuwa na hii maneno ya TVET. Anaenda huyu mheshimiwa wa charity amemwalika, nafikiri watafungua, nafikiri kuna graduation ama wanafungua, so atakuwa hapo. So nimeambia governor, ambia Rigiji bwana apitie pale, kwa sababu governor akimaliza pale atakimbia hapo Salga. So nimeambia governor, wewe usiache Rigiji, wewe kuja na Rigiji. You know that is a truthful man, wanasema ni honest man, kuja atusaidie pia sisi kushikilia vijana, kwa sababu hiyo ukiangalia ile kazi ambayo tunafanya Jumamosi Manoti, hiyo kazi si ya mtu mmoja. Tutakuwa tumeshikilia familia 15, tutakuwa tumeshikilia vijana 15 ambaye pia watakuwa wanashikilia mafamilia yao huko nje. So and I want to tell young people of this county, kazi, ukipatiwa kazi leo itakuchukua miaka mingi sana ili uweze hata kununua nyumba. So mimi nataka niambie vijana, I want them to look things in an enterprise man mind, wakue wanaanzisha hizi ma groups kama hizo, kama wa vijana Salga vile wanafanya. Wengine waanzishe yao ya mpira, ya kucheza mpira nini, na alafu hiyo, kwa hiyo mpira they come up with an income generating activity. Unajua hapo hata group 5 10 ikisaidiwa, hiyo umesaidia almost 200 families, si kama kupatia watu wawili watatu kazi. So vijana nataka waangalie, they think around along that line ya enterprise na entrepreneurship, waweze kujisaidia in that line, lakini wasifikirie tu kuomba kazi. Hata mimi Manoti, mimi sikuwa nimepatiwanga kazi, mimi nilikuwa mfanya biashara tu, nikaamua kuingia siasa mpaka mahali nimefika. So I know what it means to have an enterprise mind. Yes. Na Mungu ameweza kukujalia mpaka mahali umefika. Umezungumzia mambo na vijana waweze kuthink beyond, yes, their mali wako na kazi, kuajiriwa, yes, kuajiriwa pia wewe waweze kujiajiri. Yes. Swali langu linakuja hapa kabla tuende masuala ya kisiasa kidogo. Yes.
county, for example, government ambayo iliondoka ya Governor Lee Kenyanjui, kulikuwa na enterprise fund, ilikuwa wameka 1 billion. Sijui serikali ambayo huko sasa hivi, serikali ya governor wetu Susan Keka, labda kuna hiyo mpango na pia labda kama iko kwa budget, utueleze. Manoti hiyo ni maswali mzuri sana. Na hata by the way, wakati nilienda kuona governor asubuhi, nilimpata alikuwa na waziri wa trade na alikuwa na hawa watu ya KCB. So, hiyo pesa kwanza management ambayo wakati ya governor Lee iliwekwa, ilikuwa shoddy. The board ambayo ama ile committee ambayo ilikuwa na run hiyo pesa, ilikuwa ni watu ambayo, hatuwajui kwanza. Sijui hata kama walikuwa kama watu ya Nakuru. So what the governor did wakati alikuja, alijaribu put in line na masheria, put in laws, kuhakikisha kwamba whatever the money that is there na ile committee ambayo itarun hiyo pesa ni watu wa Nakuru na ni wanafanya kwa sheria. Hiyo pesa iko. Ukisema ilikuwa ni kazi shodi, kwa sababu tuliona during Lee Kenyanjui vijana walikuwa wanapewa makao, pikipiki, mabrodry, vinyozi. Maana nakuja hapo Manoti, umenikimbiza sana. So what the governor did, governor kati aliingia kwa ofisi, anataka ku make sure hizi vitu zinakuwa streamlined. Unaelewa? Because yeye alikuja kaona ya kwamba it was not well, haikuwa imewekwa vizuri. So amejaribu kustreamline the board, I think is there, ambao na run pesa iko KCB. Iko hapa bwana. So I think in the next 1 month or I think 1 month ama kabla mwezi jaisha, governor ana launch. Na atapeana vitu mingi ya vijana, atapeana car wash. Hata Saturday hiyo ndo maneno atasema, atapeana hizo matent, atapeana hizo ma vitu ya car wash machine, atapeana ma public addresses them, hata ile ya wasichana, ile ya saloon. Atapeana hizo vitu zote. Yes, so pesa iko. Hakuna mtu, hata niliona kwa budget yetu pesa iko. Hakuna mtu ameguza. You cannot joke with the public money bwana. Hiyo pesa iko. So governor I think alikuwa anajaribu ku streamline, kuna vitu mbili tatu iko inaenda mzuri, but the money is there, iko KCB, na I think in the next 1 month governor atakuwa anapeana hizo vitu. So vijana Nakuru wasikae mbali, waangalie governor vizuri. Yaani wasikae mbali, wakae kwa groups. Wakae kwa groups. Wajitengeneze kwa groups, because let me tell you Manoti, no one will engage you ukiwa peke yako. Sasa hata leo unatembea peke yako unasema mimi nataka pesa, utapewa pesa na nani bwana? Wewe hata ujulikane na ukipotea? Mimi najulikana, niko na wafanyakazi wengi sana. Labda tuje kwa hii program ya Salga. Yes. Umesema ni hiyo kikundi kimoja ambayo iko na watu 15. Yes. Na Salga iko vijana wengi sana. Mbona kikundi moja ambayo iko na watu 15 peke yake? Manoti, hiyo maswali imekuwa ni maswali nimeulizwa sana hii wiki na last week, kwa nini ni group moja? Manoti, hawa vijana, unajua, hawa vijana ambaye sasa tunaenda kuwachangia, hawa vijana wamejipanga. Unajua pia mimi kama kiongozi, lazima nifanye due diligence. Lazima nichunguze hata kama tutawachangia, hii pesa inaenda wapi. Hawa vijana wamejipanga. Wamekuwa na table banking hapa katikati nina nini. So, tukasema ya kwamba, wacha tuanze na hawa, tuwasaidie. But I want to tell the young people of Salga, bado hizi programs zitakuwa mingi. Mwezi wa 8 tunapanga ingine, mwezi wa 10 tuna 12, kila mwaka tutakuwa tunafanya 3-3. So ni kitu ambaye nimeanzisha na siwezi acha. Ile kitu, ile shida tumekuwa nayo, tumekuwa na wakora. Watu wanajiita ni vijana na si vijana. Wana insight vijana, hata viongozi wana insight vijana, wanasema ati muende muende msema hata nyinyi mnataka kuchangiwa. Ah, watu ambao wanaletwa hapo wachangiwa hata wana certificate ya group. You cannot engage someone mwenye hana certificate. Hata muitishe group certificate yake. Ana muulize anatoka wapi, hata ajui mahali, hata hatujui mahali anatoka. So mimi ile kitu nataka kuambia vijana, wajipange. Waende tena watengeneze group yao, wakuje tuone ile kitu wamefanya, then we help them. Kitu kingine Manoti, kitu ambaye ni ya muhimu sana. Na tume learn from experience. Kabla election, unakumbuka kuna campaign, kuna mchango tulifanya bodaboda, unakumbuka? Na ya hii mastage, na ilikuwa I think it was in Rongai. Na ilikuwa around 200 stage ya bodaboda stages ambayo wameshikana wakachangiwa. Unajua pesa ilichangwa ni ngapi? Pesa ilichangwa milioni 4. Gawa na hiyo 200 groups. Kila mtu alitoka na 40,000. So ulisaidie watu namna gani? Hakuna. So wacha kila mtu ajipange in an individual group, tuwasaidie hawa tukienda. Sasa hata siwe mei Saturday, Mungu akitusaidia, ile viongozi, hata ile pesa tutachanga. Sasa hata tukilete group 10, hata tuchange milioni 1, tuseme for example, sasa watasaidika namna gani na 1,100? So what we want to do, tunataka tuache impact. Hatutaki
kuleta watu wengi pamoja alafu at the end of the day hata you are not help, you don't even help them. Mm-hmm. So nataka tu niambie vijana, mimi ni kijana, mimi nimelelewa Salga, mimi sizitaka kusaidia wengine na niwaache wengine. Mm-hmm. Ile kitu ya maana waende wajipange na wasikubali kutumika na viongozi kukuja kupiga mimi ama kupiga governor ama kupiga watu wengine. Ah, watu manoti tunataka kuwasaidia. Hakuna ndugu yangu hapo, hakuna dada yangu. In fact hata hakuna mtu ya kabila yangu hapo. Ni watu tumelelewa nao, tuko na ile urafiki tumelelewa kutoka kitambo. That is why nataka tuwasaidie. So wengine waende wajipange, watengeneze group yao, then tutaenda pale pia tufanye due diligence, because wakati tulikuwa tunachunguza hawa vijana, ilibidi hata tulete hawa watu wa societies, our groupies, inaitwa nini, cooperatives. Walienda wakaangalia certificate ikakuwa ni ukweli, wakaangalia statements ni wakasema yenyewe hawa wamejituma, wamejipanga. So mimi nataka niambie vijana wengine wajipange hata hawa. Tutakuja tu. Mimi huko lele chwetu kwa Bororo hapa Ngata tutapanga. Tutasaidia vijana manuti. Hiyo ndo kazi yangu bana. I still have like 3 years. Tutasaidia vijana. Na wengine pia wanasema ni kama pia umeanza kujipanga 2027. Oh, wanasema Langata akipanda juu akienda kiti MP Mosop. Tunaoni ni Duale ameanza kujipanga pale Mosop. Ni ukweli? Manoti, hiyo maswali nilijua itakuja, lakini let me say this manoti, uongozi Mwenyezi Mungu ndo anapeana. Mungu akiona huyu kijana anatosha na watu wa Mosopo akiona anatosha, kwa nini nitakataa? Siwezi kataa wito ya raia na ya Mungu. Hawa ndo wito yao inasikika zaidi. So wakiona mimi natosha waniombe Mungu, pia mimi nitawashikilia, lakini for now siwezi sema niko na interest yote. Nimekuambia hapo nimelelewa ni vile tu watu nimelelewa nao, nimesoma nao, nataka niwasaidie, that's all. Sina ubaya. Kwa hivyo mambo na hii michango hakuna interest na mambo na 2027 ni unasaidia tu? Hapana, nasaidia tu, sina ubaya yote na hawa vijana. Sina interest hizi. For now I have no interest. Ni ile tu nataka niwasaidie. Because hata nikuambia manoti, mahali mimi niko, mimi nimeambiwa nisaidie watu. Nimepatiwa uongozi ya kusaidia watu. So hata nikienda kusaidia watu isikuwe ati ni kama ni siasa. Hapana. Mimi nataka tu kusaidia hawa because nimeona wamejituma na ni watu wamejisaidia sana. So lazima niwasaidie mimi kama kiongozi. Because sasa mimi natafuta kiti gani kingine na niko na kiti tayari? Yenye naweza saidia watu, naweza badilisha maisha ya watu. Siwache kwanza nitumie miaka 5 niko na nisaidia hawa. Hiyo kama ikifika after 2027 Mwenyezi Mungu na watarajia wakisema inatosha, Duale ataendelea na kazi. Umesema saizi hauna interest yote, saizi uko na kiti. Na in future saizi hauna interest. In future labda uko na ile political ambition kukua MCA, kukua MP, kupandishwa juu. I mean mwanasiasa. Na siwezi toa kwa siasa. I have interest. Interest is there. Siwezi kuambia ni wapi, lakini interest is there. Iko Rongai ama county? Iko hii county yetu ya Nakuru. Siwezi sema ni wapi, lakini iko. Siwezi sema ni Rongai, Nakuru. By the way, unajua mimi ni mtu wa Nakuru pia. Mimi familia yangu wako hapa. Mimi niko na properties hapa. So mimi ni mtu wa Nakuru. Hata Nakuru naweza kuja kuomba. Si lazima nisimame tu MCA Mosop. Hata hapa mimi naweza. Lakini utatuzungusha, lakini ni sawa tu. All the best. Hiyo siku, hiyo wakati ukifika 2027 ama in future, ile kitu utasema, Mungu akujalie. Amina. Labda tuje hapa hivi, mambo umesema unasimamia, wewe ni MC unasimamia mambo na vijana na minority. Umewashikilia kivipi? Labda vijana pale county assembly, county ya Nakuru na pia hao minority. Wengine wanalia jamii kutoka jamii yako, wengine wanalia mambo na vitambulisho nini. Umewashikilia kivipi? Manuti, nimefanya kazi bwana. Na nimefanya kazi kubwa. Pale kuhusu vijana, pale katika bunge la Nakuru, niko na bill. Inaitwa Nakuru Sports Management Bill. By the way, tutapitisha next week hiyo bill. Na naomba hata ukuja assembly. Hiyo bill, basically, we want to create a revolving fund ya maneno ya sports. Pesa, to set aside this pesa, tumesuggest tuanze na kama 150 million. Tukue na pesa ambayo inaweza kusupport hawa vijana kwa maneno ya sports. Si maneno ya mpira peke yake, inaitwa indoor and outdoor games. Swimming pool, hizo madarts, football, athletics, zote. So we want to set aside money ambayo itakuwa ni kama board. Kutakuwa na board ambayo ina run hiyo pesa. So inahakikisha kwamba we have tournaments kwa ward, tuko na tournaments kwa sub county, tuko na tournaments hapa kwa county, then tukue na team moja ambayo itakuwa inawakilisha county. So tuko na, niko na hiyo bill na next week Mwenyezi Mungu akipenda tutapitisha, but it's a big thing and nataka tu kuambia vijana, because mimi what I know, najua mimi napenda mpira sana. Vijana, young people nowadays wako involved sana na maneno ya mchezo, na and by the way, kama kuna mahali unaweza lipwa vizuri,
ni talent. If you have talent, just go, just exploit. Usiwachilie, usilalie. So I think that is what that drove me and made me ni come up na hiyo bill. So tutakuwa na hiyo bill, ni bill mzuri, tutakuwa na pesa, governor amekubali, akiamesema tu ikipita ata sign, itakuwa sheria. So we're going to have that money ambayo itakuwa inakuwa ni kama it's a revolving fund, ina support vijana kwa maneno ya sports. Nikimalizie maneno ya vijana. Saizi kila ward inakuwa allocated 500,000. Sai, hiyo ni regulations. Ya mpia sports. Wacha nikuambia manoti. Hiyo 500,000. Lakini ukisema 500. Sikiza tu, nataka nikueleze. Hiyo 500,000. Hata iwezi nunua nini? Hii kitu naitwa nini? Jersey, e-sports kit. Haiwezi nunua. Na tuko na nini mingi sana. So hiyo pesa unaona tukiwa na 150 million divided by 55 wards. Kama hata kama ni 2 million per ward. Hiyo si pesa mingi bwa. And that is hiyo ni kuanza tu. So as we go progressively every year tutaomba governor tunaongeza kidogo through assembly na governor tunaongeza kidogo so that ishikilie hawa vijana. Na the only way tutasaidia vijana it is to make sure they grow in their talents. Yes. Na pia kuondoa mambo na illness nini? Hawa minority. Yeah. Umwashikilie kivipi? Minority kwanza kupitia kwa ofisi ya governor. Governor amehakikisha kwamba minority zamani wacha nikwambie adoti mimi ni mtu hii town lakini wacha kwanza nikuulize who is a minority hii hao minority ni akina nani kwa sababu unajua pia wengine pia mimi ni minority kwa hii county minority ni akina nani kwa sababu tunajiita tu minority nyinyi waislamu mnajiita sisi ni minority minority ni akina nani sheria sasa wacha nikwambie sheria inasema hivi unaona hata ukiangalia Nakuru county the most populous community ni Kikuyu and Kalenjin. So ule mtu ambaye you see like for example where you come from Nakuru tuko na population ya watu 2 million mahali wewe unatoka population yenu hata si nyinyi hata you amufiki 10% ya hii county. So nyinyi watu wachache nyinyi akina mimi nani wengine hawa ndio minority the lesser people in the community. Yes, hawa ndio mimi from just ile explanation naweza kupea minority ni hawa watu ambao of course if you are a Kikuyu or if you are a Kalenjin you are not a minority, you are majority. So sisi wengine tumebaki huko si ni minority. Na sheria it says very well the minorities and the ethnic communities and the PWDs should be considered. Ile kitu tulikuwa nataka kwanza to make sure imekuwa mzuri because ndio maana nilikuwa nasema mapema ni maneno ya basari. Basari watu wetu wako wanapata, hao minority wako wanapata. But this time round go and check the figures. Wamepata basari. Wengi. Hata tulikuwa na governor alituita iftar pale nyumbani na watu wetu mimi nataka kuongea kuhusu Waislamu. Wamepatiwa basari. Tumepata basari. So progressively tutaenda tu pole pole. Tutapangana nao pole pole. Niko na bill pale kuhusu ya minority lakini saizi sitaki kusema it's too early but I'll still divulge information later. Yes. Asante sana Mheshimiwa Duale. Wewe pia ni mwenyekiti wa kamati ya usalama ya security. Yes. Lakini tunaona vijana hapa kaunti ya Nakuru wengine wanadungana visu huko chini mambo na insecurity kidogo kidogo lakini tumeanza kuimarika kidogo. Kamati ya security, labda mmejipanga vipi ama mmefanya nini kama kamati? Unajua sasa Madnoti, mimi ni chairman ya security na governance committee kwa assembly. Unajua kwanza security is not devolved. Security, what we are doing as a committee, we just do oversight. Kuangalia ile kitu wanafanya. But I want to report this Madnoti. We've had a lot of engagements with the county security team. The county commissioner, the county commander, hata tumekuwa na mkutano nao. We've had so many meetings tukiwajaribu kwa engage. Kwa sababu, wanasema security starts with me and you. So, pale kwa ward, mtu kama ni MCA, yeye ndo anajua sana nini naumiza watu yake. So, tumekuwa na engagement, tumekuwa tukiwa advice, tunawambiwa wafanya hivi. And by the way, kuna hii bill juzi governor alisign. Hii alcoholic drinks bill. Unajua zamani CC wa trade ambaye who is in charge ama commanded na maneno ya lika hakuwa anaweza kucontrol mahali club inafunguliwa. Lakini right now yeye sasa ndo amepewa nguvu ya kusema utaweka baa pale ama uwezi weka. Kwa sababu ile kitu tulikuwa napatanga watu wanafungua baa bwana karibu na shule. Hapa there is a school hapa iko hapa juu hapa inaitwa hapa Hill. Hapa that is in Menengai East, ward. Shule iko hapa mbele kuna bar.
So wa vijana wanatoka hapo wanaingia hapo nani anapiga drinks wanashika wa vijana wanapiga watu hapo kwa bar. So hiyo unaona hizi masheria ambaye inaletwa inatusaidia sana. So this time round na tuli engage the security team sana kwa hiyo maneno ya hiyo kufunguliwa mabaa karibu na mashule. And right now we have a bill and we are very thankful. Governor amesign, so hiyo ni sheria, uwezi fungua baa vile unataka. So hiyo itatusaidia kupunguza hiyo maneno ya criminality ambayo tumekuwa tukiona. Yes. Mm. Leo sikukuwa na swali nyingi, leo ilikuwa tu mambo tu na hii mambo na Saturday. Yeah. Mengi tutazungumza wakati mwingine. Kwa hivyo Saturday umesema Saturday saa ngapi? Saturday tutaanza saa 5 ama saa 4 asubuhi kulingana, tunataka mvua, hatutaki mvua ituharibie sherehe. So na tutakuwa na wageni wengi na nataka Manoti niwakaribisha hata wewe, nikaribisha hata watu wengi wote wanakuru tukuje tusaidie vijana. Mimi nataka tu kuona tu, mimi am a champion of youth. Mimi nataka tu kuona vijana wamesaidika, vijana wamesukumwa. So that is my main reason. Nataka tu vijana wapate nafasi waweze kujitumikia, waweze kujisaidia. So mimi nakaribisha watu wote Salga Jumamosi kutoka saa 4 asubuhi ili tuweze kufanya kazi pamoja. Yes. Kutakuwa na mlo? Yako mimi nitakupangia. Kwa hivyo labda kuna yule mtu atazama hii video. Yes. Na labda hiyo siku hizi fika pale Salga. Yeah. Labda na hako na mchango, labda aiwasilishe vipi? Kama mtu hako na mchango yeyote. Sasa unajua mchango naye, unajua labda kuna mtu pia anaweza kuletea hata viti au vijana wanataka viti. So kama uko na mchango ambao unataka kulete, unaweza kutumana kwa mahali popote tu, mahali huko, kama ni viti, hata kama ni tent, hata kama ni whatever, because we accept all donations. Unaweza tumana na itatufikia. Yes. Mm. Asante sana mheshimiwa Duale. Hiyo ndo unajulikana mtaa. Lakini ni Ali Hassan. Ni Hassan Ali Duale. Kwa hivyo mtazamaji wa Manoti TV, vile umesikia, huyu ni mheshimiwa Duale. Siku hiyo ya Jumamosi. Jumamosi ni kesho kutwa, siku masaa machache ambayo zimeweza kusalia. Tupatane sisi sote pale katika Salga Trading Center. Mheshimiwa Gavana Susan Keka atakuwa pale, kiongozi Samboro, mbunge Oscar Sudi na Shaline Ruto na MCA wengi wote wanakuru. Nimewaalika ma MCA hata kutoka Kenya mzima, ma MCA marafiki yangu. Tuko na association yetu inaitwa Kenya Young Members of County Assemblies Forum. I sit there kwa hiyo association. So pia wote watakuja, marafiki yangu wanafanya biashara, marafiki yangu wanasiasa, wote watakuwa huko. Ma MCA wa hapa Nakuru, my colleagues, hata wote watakuwa, clerk, speaker, wote watakuwa, CCs, CEOs, wote watakuja. So watu wengi, hata wabunge, marafiki yangu wale wabunge wale wadogo kwa miaka. Tuko na mbunge rafiki yangu wa Yala anaitwa Maina Karubi atakuja. Tuko na rafiki yangu huyu mbunge wa Mogoti hapa anaitwa Kiboreka atakuja. Nimealika hata waheshimiwa kina Gekaria nani watakuja. So ni karamu kubwa ya vijana. Pia mimi nitakuja. Lakini uzuri umeni promise kutakuwa na mlo yangu. Mtazamaji hadi wakati mwingine ndani ya Manoti TV. Kwaheri.